Let me get her home. So I don't know who's running the session. Is it Ernest and Phoebe? Team Dubai. UAE. Team Dubai. Ma di cui? Alice,
Simulate your scrum tufanye moves zetu za forward zenye tuko na tungefanya line out and then to include bats fanya line out kucheza bats yeah so ana tuanze kurudi bats ele sitoriki anatoka kwa mwisho wanatembea ndio majukumu hamkacheni na wana kweli. Oh, we're going to say,